Habari, kwa majina naitwa Dr. Mariam Ali Mtanda wa hapa Esnan Dental Turkish Clinic. Leo ningependa kuongelea barakoa. Kutokana na mazingira tofauti, wengi wetu tumelazimika kuvaa mask au barakoa, lakini nimeamua kufanya video hii ili kutoa elimu kwa jamii ya namna gani hasa tunatakiwa au tunahitaji kuvaa hii barakoa au mask. Kwa sababu wengi nimewaona wengi wanavaa nje ndani, wengine juu chini, kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana la kuelimisha namna hasa ya kutumia barakoa. Kabla hapo ningependa tuonyeshane, kama mnaona vizuri upande wa blue wa mask au barakoa ni upande wa nje. Tukiangalia vizuri tutaona mikunjo au pleats zake zinaelekea chini. Ina maana huu ni upande wa nje. Upande wa ndani wa barakoa au mask huwa ni mweupe na pleats zake au mikunjo yake inaelekea juu. Kwa hiyo sasa tunajua tofauti kati ya nje na ndani. Okay? Nje maana inapoelekea mwenzio, ndani ina maana upande ambao utagusa pua yako. Na ukiangalia barakoa yako vizuri hapa juu utaona kuna aluminium wire au kuna chuma. Hiki sehemu yenye chuma ni sehemu ambayo itakuja kukaa juu ya pua yako namna hii. Kwa hiyo sasa tunajua wapi nje, wapi ndani. Okay? Hapa ni nje, huku ni ndani, na sehemu ya chuma ni sehemu ya juu ya kukaa kwenye pua yako. Lakini pia tujue hii barakoa kiundani ili iweze tujue inatusaidia wapi au namna gani. Barakoa au surgical mask huwa zina layers tatu. Naomba niwafungulie tuone vizuri. Okay? Ina layers 1, 2, 3. Tuangalie vizuri. Okay, hapa pili zimeshikana vizuri, unaona ya katikati na hizi mbili za pembeni. Hii layer ya nje au ya blue, okay, ina act au inafanya kazi ya kuzuia maji maji aerosol kupita. Mwenyewe ukichukua surgical mask yako nyumbani ambao hujaitumia, chukua drop za maji, mwagie juu yake, utaona inateleza juu yake, huwa hayawezi kuingia ndani. Ina maana hairuhusu maji maji kupenya. Ina maana mtu akikohoa, akipiga chafya, akiwa anaongea, matemate au aerosol hazitoruhusiwa kuingia ndani. Hii layer ya katikati hapa, hii ni filter. Hii kazi yake ni kufilter au kuzuia bakteria na virusi kutoka nje kuingia ndani. Yaani kutoka kwa muathirika au kwenye hewa kuja kukufikia wewe kwa njia ya pua au ya mdomo. Na pia sio kutoka nje tu, hata kama wewe ni muathirika au una bakteria au virusi, ina maana hii filter itazuia hao bakteria au virusi kutoka nje kwenda kumwambukiza mtu mwingine. Na hii layer ya ndani, okay, ambapo pleats zake zinaelekea juu, hii huwa inazuia mate ya aliyovaa, kikohozi ya yule aliyovaa au wakati anaongea, chafya zake zisifanye nini, zisitoke kutoka kwa aliyovaa kwenda nje. Kwa hiyo lia za nje na ya ndani huzuia maji maji yasipenye kwenda sehemu ya pili, na lea katikati kazi yake ni kufilter, kuzuia bakteria, virusi na vitu vingine visipenye au visitoke kutoka nje kwenda ndani kwa 90%. Okay? Now, tutakapokuwa tayari kuvaa barakoa zetu, kitu cha kwanza na muhimu kuliko yote, tunashauriwa na shirika la afya duniani kwamba kabla ya kuvaa barakoa yako hakikisha umenawa, umesafisha mikono yako na sabuni kwa sekunde 20 kwa kutumia maji yanayotiririka. Au utatumia sanitizer, okay, au vitakasa mkono. Utakapomaliza hapo unachukua barakoa yako. Angalia wapi nje, wapi ndani. Nje tumesema kwa blue, ndani kumesema nyeupe. Nje tumesema pleats zinaelekea chini, na ndani tumesema pleats au mikunjo inaelekea juu. Baada hapo utachukua barakoa yako, utaangalia wapi kuna chuma au aluminium wire, utaiweka juu ya pua namna hii. Unahakikisha unabonyeza upate shape ya pua yako, na utaibonyeza huku ili iweze kulala vizuri kwenye uso. Baada ya hapo utaivuta chini iende mpaka chini ya kidevu namna hii.
Alafu utavuta kamba ziende kwenda kwenye masikio. Maski yako au barakoa yako iwe imekufunika namna hii. Tunaona vizuri, tunahakikisha hizi sehemu za pembeni zote ziko sealed au zimekaa kwenye ngozi. Huku pembeni pia imekaa kwenye ngozi na huku chini ya kidevu imekaa kwenye ngozi. Hii huhakikisha kwamba hewa unayohema yote imepita kwenye layer tatu, tabaka hizi tatu. Ina maana imechujwa na matemate au aerosol kutoka nje hazingii ndani. Pia utakapovaa hivi itasaidia mate yako, aerosol au chafya zako zisiweze kutoka nje au hata bakteria na virusi uliokuwa navyo visiweze kupenya kwenda kwa wenzako au nje. Okay? Na hii mask tusiivae kwa kuacha pua nje. Inatakiwa ifunike pua na mdomo kamilifu namna hivi. Okay? Alafu wakati gani, swali mara nyingi tunapata, tunavua wakati gani mask? Tunavaa mask nyingine kila baada ya muda gani? Kwa hiyo tuna vitu vitatu vya kuzingatia. Cha kwanza kabisa, vaa maski yako wakati wote mpaka utakaporudi nyumbani ndio unavua. Cha pili, ikitokea maski yako imeroa kwa sababu ya mate au maji kutoka kwako au kutoka nje, huo ni muda ambao unatakiwa ubadilishe maski yako. Hivyo ni kitu cha pili cha kuzingatia. Cha tatu, kama yote haya mawili hayajatokea, haijafika muda wa kufika kurudi nyumbani, haijaroa, lakini masaa manne yamepita, inamaanisha nini? Badilisha maski yako ili kusaidie vizuri. Lakini cha kuzingatia zaidi, kama haupo tayari kubadilisha au hauna mask, ni bora ubaki nayo hiyo mpaka utakapofika nyumbani uivue. Ni mambo ya kuzingatia. Cha pili, tunaivuaje hii mask? Tumeshaitumia baada ya masaa manne au imeroa au tushafika nyumbani, tunaivuaje hii mask? Kumbuka hii layer ya nje au ya blue ishakutana na mambo mengi sana. Ina maana ina bakteria na virusi na aerosol, ni chafu. Tuzingatie sana tusipende kugusagusa hapa, manake tutatoa maambukizi hapa tukifikicha macho, tutatoa maambukizi hapa tutapeleka kwenye macho au sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia haya. Wakati wa kuvua tunafanya vipi? Wakati wa kuvua maski yako umeivaa namna hii. Wakati unaivua, kumbuka unashika kwenye kamba au strings, unaileta mbele hivi. Bila kuishika ndani nje, unashika kwa ndani namna hii. Unaishika na unaikunja vizuri na kwenda kuitupa kwenye dustbin au kwenye kitupa chitaka. Ukimaliza ambacho kimefunikwa. Hivi ni vitu vya kuzingatia ili mwingine asije kushika au watoto wasije kushika pale ambapo pamefunikwa, dustbin au kitupa taka ambacho kimefunikwa. Ukimaliza hapo, unatakiwa utumie procedure ile ile ya kuosha mikono yako na maji yanayotiririka kwa sekunde 20 kwa kutumia sabuni au kutumia vitakasa mkono. Haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia wakati tunatumia barakoa. Na cha mwisho kabisa, ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu tufuate masharti yote ambayo tumepewa na serikali, yote tuyafate, tuzingatie, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaepukana na jambo hili. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Naomba tushare hii video na watu tofauti ili kuelimishana namna gani au namna sahihi ya kutumia barakoa. Kwa majina naitwa Dr. Mariam Ali Mtanda. Asante sana.